kubanga mungo mwenye. Ze Salina Sifu, ndi ine moteli Mahadi. Mahadi vitu ni mti mbagano vimanyiko. Facebook, WhatsApp, Twitter, vichiliko zivita WhatsApp, Instagram, nebila, WeChat, Snapchat. Hapo nyi isuka ni makumi ya watano. Hii, kakati hivyo. Ashibakato, agambie Zuckerberg, amkubile simu mwangu bogere. Wabula singata chikola, amwende bangali ya mwaka gumu. Nga Ashibaga, ajako Facebook mu Afrika. Ilangu gambi singata amkubila simu netuwa gira. Wani tuwa kubi tukanya hako. Inati ya tewejusa. Simanyi Ashibaga ina stakeholder mu aizo kwa stakeholder kubanga so kubanga inini kutuwe jenja huu. Na ye aina obusobozo kusolo kujako Facebook na iwa mu Uganda. Simanyi chizo kuba nga nzendi wasuwa kutegira kwa wintuwe. Uwezo kwa stakeholder. Niyo kithante wana abo mbi wasu kama kumiyabili kuyatele mbani ni mteni mbelo mbani. Uyumi utawakanya. Uwezo tegira. Kobi ubiyo ni wale mani batasa ni wagi na musa ibaza wali ni wagi na sinyape majita matelio system ni itika sete kubanka toji mboza peji sosi sinyape cheyo ni waji genda mu ni waji ako se ndo kila masemu kwa zaabu teko da so tu imi tibia ita niti imba wabata genda lo zaabu kati Facebook brand ni nene watch take ya so sinyo atashi baga so kuzimba vaira siyo nezo kujako Facebook mu Afrika watch take ya Chaika dei wanabwe wanyi. Wabana zimba apu nga ya wafirika, sule Facebook, semanyi. Washitegei. Ashibagono, tuwa hitu ingila okulonda. Nasawa President Museveni, bajeko Facebook. Simanyo ba, President Museveni ya sinzira kuecho, na jako Facebook. Vangu account za wakubanti bazi tuwala, bazi blocking. It's just a good timing. Sia chegu chegu wama. Kukunda kwa Afrika, tayo tini sila Afrika wana Facebook. Tedi yo, so just... Chiri kuliko. Tedi chiri kuliko. Just ya chogela, nga chejiyo bela huu. Aje chino kubela. Na ina nina chisubi lada. Ilana na imbe nyo ku Twitter ya Abdua Seke. Agama 11 days to VPN. 10 days to VPN. Haa tese ya chatu kwa VPN nga tekola. Mbamula kina kubo yene. Kakari ya kola ya. Adaya, adatile nye nye. Nalini cha mbuna baruti ya wa. Watu zeo kubipa. Ya posting achi. Watu zeo kutext. VPN ya ite kola. Atengu kwa yote dawa. So, eshi ujasa eshi ya feyoke. Wala ni text za hatu kugana. Ati kine kukula itayu wakadeo. Kuwanga watu kane mobile money ya zini wazi kwa hata. Aha, so. Asha mjasa ya choge na ngachina teo bao. Nunga pete nisiko ya sindi. Washitegiri. Ya presenti, ya gila Facebook unti ya alumi ya Facebook. Jesu, mingi ya setu iti na karulu. Gana katuwa ya tizigiri na kudako paka. Yes. Wabana gila wakasela nga Uganda itiribi. So, chichiri wo. So, suppose nga nawa nafuna bachana ni mazimba app, funa bichi. You never know. Kwa ba wazungu wana independence, kwa muku bintubi. Washitegiri. Mwiseso kwezi mbira social media app ya yae. Utuki ilani, nyo mbira njiwa manji Facebook. Tema manji ilani, no skolea. China, tewa juli ya nanjuu ya wakonti jiri mwusi. Fafatu kwa kwa hitha fawuki, na tikitoko kwa jango ulumba. Atea tiyo ya kuteba. Tikitoko ya mchaina, na uchati ya mchaina. So kati, mtu kwa vya woku kosho minga. Mbalipo wali woku wefu ganya. Ya, wawese wa chatu kwa uchati ya singa Facebook kwa wantu wa manji, wali active. Si mbe tu kwa uchati ya chiti ya China na population ya manji. Wachitege. Sasa wali mkawumbika wa? Yee, zetita active accounts. Yuki ya Facebook ya inakaka wajiza ngezili satu. Zimzi dormant. So all time ya tuka nga WeChat, yine active users abanji. Gasinga Facebook. So kati ya nesoku Asia ziko zisa numbers, nopo kakabu wazo, nama gezi. Nye asha kukati... Akukuru ba nukundiza utizaba diziwa. Yadebagiza ukilimiga. Yete zina kubanga ziba diziwa. So accountiza wale page, ziba liba kwenye. Tunyeza tulabe, chiliwo. Kani? Nate ziko mio na wangati the end of Ashibaga kato ela. Kale, katulinde. Kwa hivyo kuna hivyo kendo utakua. Katulinde, wabana diza kemi kutuzidumu Uganda, tulabe chidako na Ashibaga, vya labu dezuka baga, wabina akona.